Mwanamke aliyekuzalia mtoto ni mwanamke wa kumthamini kuliko kitu chochote, kwa sababu huyo ndo mtu wa kwanza kuthaminisha na kukuleta katika jamii ili kujua kama wewe ni baba. Sasa ni wajibu wako wewe kama wewe kufanya yale majukumu ya baba, haijalishi unaishi naye au hauishi naye. Bwana, amekuwa mtetezi wa haki za wanawake. Katika maisha ya mahusiano, usije ukaruhusu mwanamke wako unayempenda mwage machozi kwa ajili yako, kwa sababu hayo machozi anayoyamwaga si kwa makusudi yake, ila ipo siku hayo machozi yanaweza kugeuka na kurudia wewe ya kufanya kitu ambacho hukutaraji maishani mwako. Bwana, nawatetea. Katika maisha yangu nahitaji vitu viwili tu, pesa na amani. Kwa ninyi mnamhitaji mpenzi wangu mnaweza mkamchukua, kwa sababu sio shida zangu tena. Mzee umesusa. Wakati unawaza kuniacha, mimi nishatafuta mwanamke wa kumove naye muda sana. Kwa hiyo umechelewa kuniambia kwa umeniacha. Mimi nilikuwa nimeshakuacha muda hata kabla hujaniacha. Bado unalalamika? Kapondo. Yes. Bwana, mwanamke kwa nampenda sana, lakini mambo alionifanyia naona kama upendo umeisha hivi. Katika mapenzi kuna kiwango cha maumivu. Mtu akishafikia hicho kiwango hicho huwa ongei tena, kinachofuata ni vitendo tu. Sio kila mwanamke utakayempenda lazima kupende. Naamini kuwa katika maisha tunayoishi sasa, kila binadamu anaweza kubadilika pasipo kujali historia yenu wala mahusiano yenu. Neno nakupenda ni neno dogo sana, lakini ni ngumu kulisikia kwa mtu asiyekupenda. Na ndio maana wazungu walienda mbali sana wakasema love is a game, easy to start, hard to finish. Acha kujilizaliza bwana, tafuta hela bwana. Acha umbea. Mapenzi mazuri yana sifa zifuatazo: kusikilizana, kubembelezana, kupeana bila kubaniana, kuridhishiana. Mpenzi wangu, nimemisi busu lako, naomba uje unipe tafadhali. Kapondo, na kabembeleza katoto ka 2000. Mbea wengi. Penzi nimejifunza vitu vingi sana, ikiwemo kupenda, kupendwa, kusamehe, kubembeleza na kufanya mambo mengi sana, lakini najuta. Na sijui kwa nini nimeshindwa kujifunza kusahau wewe. Naomba unirudie tafadhali mpenzi. Kapondo, muda wote unahangaika bembeza mwanamke. Unavyodhani kwamba atakurudia? Una chochote? Mahindi unategemea kwamba ndo utamrudisha mwanamke na mahindi yako? Wachawi wengi sana Siku ya kwanza nilipokuona niliogopa sana kusemesha. Hata nilipokusemesha niliogopa sana kupenda. Hii leo nakupenda, naogopa sana kupoteza. Naomba usije kaniacha peke yangu tafadhali. Watu wanapoteza wazazi, mbuzi wanawake. Kila nikijaribu kujiaminisha kuwa wewe ni wangu, na wewe ndo unazidi kunikatisha tamaa. Sawa, kwa sasa nimeamua kuacha ili muendelee na huyu anayekupa furaha. Sasa blaza, wewe mwanamke, wewe ndo umemwacha yeye ndo kakuacha? Yanakuhusu nini? Mpenzi, kuna muda namisi sana sauti yako, ila nagundua kuwa sina thamani tena kwako. Naomba sana umpe hongera huyo mwenzangu aliyepata nafasi ya kuteka moyo wako. Bwana brother, wewe kila siku kuachika tu. Mwanamke mwenye mwanaume mmoja sio mjinga brother, ni vile tu ameamua kuheshimu mwili wake na kuheshimu wewe. Kwa hiyo lazima umthamini na muone ni wa thamani katika maisha yako, katika maisha yenu ya mahusiano. Unatetea sana na wake brother. Kuna muda kukosa pesa, hata mwanamke wako unayempenda ataishi una upendo wa dhati kwake, kwa sababu atakuomba hata hela ndogo, kwa mfano ya vocha au pedi, utashindwa kumhudumia. Tafuta pesa kijana, acha kulialia na mapenzi, sawa? Sasa unalia nini? Wakati mapenzi ni kama siasa, muda wako kishaisha tu, anachaguliwa mwingine anaendeleza kudumu. Kwa sababu sijaona tija ya kulia wewe. Wewe muache huyo aliyechaguliwa kuchukua nafasi yako aendelee na majukumu yake. Bora mwanamke anayekuweka wazi kuliko anayekunafikia, kwa sababu hujui siku gani atakugeuka. Kuna haja ya kufanya kitu kikubwa ili kuthibitisha thamani yako kwake, bali unatakiwa kufanya kile kitu ambacho una uwezo nacho, kwa sababu mapenzi hayalazimishwi. Mapenzi ni hisia, ndugu yangu. Ukifa leo, mpenzi wako atapata mpenzi mwingine, ila si ndugu zako
hatutopata ndugu mwingine. Jaribu kuwaza hilo. Utajiueje kisa mapenzi? Acha ujinga bana. Kitu kinachoumiza kwenye mapenzi ni kumjali mpenzi ambaye hata hakujali wala hangaiki na wewe na wala hana hofu na wewe, hajali lolote kuhusu wewe. Natamani nipate mpenzi ambaye atanibakisha maishani mwake kama mimi ninavyotaka nimbakishe maishani mwangu. Natamani nipate mpenzi ambaye hatamani kunipoteza kama mimi ninavyotamani kuishi na yeye milele.